أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتكفو مسلم ودنيا كامل وتكفو مسلم ونزواني مهلا بانتم اليوم. سلام أنا أماني نزلن دي لجولاتو كام ويزم غابنسي ستو أدوان ويزم غو أجان لي وانا واشنزوان وانا ماني هناو ويزم غو أتي لي مو إماني واشنده وapare solution washinde wabitsana pano na mwele ono harbo shishwa shatu beti nyangu wana nyangu mesilamu ti nyangu roho zende mali zende na antu wanenya na fami zini fami wanu wanenya wani wanu wanenya tuwa shinzu wani karatuwa benza beru mwambie mwezi mgu hatu lize abe mwa imani wande kinto hadisi pano na solisyon beti nyangu wana nyangu ti nyangu shishwa shatu shu Shosha tu shoti shamtu. Shoshi lwana shina na maandilu wa shizingiza. Na anyu msujua feti. Kwa kentongo lezo orto ya ore gawatia sambi wazini. Wane nyangu. Tinyangu wane nyangu. Mwezi muna jale keba. Ikeba panuwa uyu. Ama ni indi soparu wana haruba. Wananya tu magira nuwa nika mwezi mgu wabenza. Ika mba wani magira ni wananya walulia na wadzawa. Pia lori sijili ya namzwa. Ni mtu moja ifabano. Ntujua pia bafulana fubano katha. Kwa tukufu. Mwezi muna jale keba. Sikia doke mba ntokozini zipara dalau kama mwezi mgu wa benzi. Kwezi wene nyangu, sibira mwana mpabituri, vutananti niri lindilei isamdi. Doka mba watukufu, tahalini, kabasi guvernema midzwa, taupara halini. Kabu guvernema ya midzwa, taupara halini, taitopara na mwezi labda. Tukarisi juwa mgu na juwa, wanyo doli netongo zao. Vani mtuto tahantongo, atawa hipara, Ijoka tena udiru hao juu. Tuongo mtu itata hui para ijoka udiru hao juu. Kwezi wana nyangu. Arisimambia mtuongo tu. Arisimale zanyi halini. Amba wantuwani kawasina wangu. Wantuwani halumta wawono kawasina wangu wa ukabili. Ujao. Mgudi nasi. Na mtuwezi dua. Wahemoja wangu, mchongozi hemoja zike ujiha wangu. Be mtu asona urukabasu wangu. Halua liyo wantu wanikia. Kawasu wangu ndani, kawasu wangu mwenze. Manazi presyon zifanyi. Wasu fikini ba wadzama. Wanu wasu watu pia, wasu pia, wasu wanadabu pia. Wasu fikini ba wadzama. Zipresyon zanyengi. Zipresyon zanyengi mwenze. Wasimbilu wa huna mbilu wa huna wabitu huna watabite huna watu nwa kabili wa wakabili wa. Kabasu urate. Setufasi kabasu urate. Wana nyangu wa shindwani. Watukufu muri vulishewani. Nibuzeni mwabena ali imam. Amba wantua mtuwa duwa kamu wa mzingita. Kati mwabia hale. Amba wantua mtuwa duwa wa mzingita. Mana tini. Wewe mkomorie, wewe mwafrike. Asijua pia mtumudu mtuko zahe. Ontuwa kama mzigiza babu lomto wawo. Na ontuwa jombrege plus. Luhu kama walo babu na iba. Jombrege plus. Luhu kama walo na iba do jombrege plus. Omtuwa halwa paniki. Mana sijili na pia. Ontuwa nafiki, ontuwa ntambu. Pia kapita wakhe. E wanyu wadzwani. E wanyu wana washikomori. Zintambu ni zinzilo wa theater rendao. Na e ina nafe. Na efe sime mkupa isike mbali. Urelike simbali. Mika basi tantongo. Walemewa, na walemewa, mtu vuna shwa tabu. Watu vuna shwa tabu. Watu nuwabweri hao. Watu wapike zipartiza, watu shenda na watu watano. Walo gitia harwa ntebe ili regula wari serse. Walo gitia babodo nuwabweri hao. Waode nuwabweri hao. Marahu mwote hawalawe, kabasta mtatuwa nungo tena. Watu wapike zipartiza, mabundu zilu walo zitia harwa serse. Tuwa utu habari narugwa mangwari mmaiti. Ota kasujo tuza kabili na saru mwenti. Kasujo na saru tuza kabili haru mwenti. Watukufu. Wajamalifu. Wanzoni kamili. Maala wansi mlio. Khairi na baraka kama zimu kwa mwenti. Tumwabili mwenzoni yude ilone victoire. Basi mtuona. Mtuoni hila wani mnambi mwenzoni chani ilone victoire. E wawe. E wanyu. Oho. Tumwabili mwenzoni yude ilone. Kula kato mwenzoni yude ilone victoire. Wangini mtuoni hila wani mnambi Wala sipia mwizi kupa mkizi khereza njibaraka. Muna mbiba bakuwa urone wasidara lene victoire. Njode lene victoire.
Pia msisi kia hali zi watu wa vungo naona nguma kontrola leta wale babani toko joba ni kaza, toko joba ni kaza. Ne ile kweli. Victoire ile nzoni nona yu kamo zi mwa mendo. Shoshu suwa shantolo adua na wantu wa falume na wajena na mafundi na wazo pia. Waboka tuwo, ule mto mezo. Wakato ule mto mezo. Wawone nye kwa shindwani. Khairi na baraka kamo mwa mendo. Na arsikane miheno. Zikani sato zahija jojo zuhere tos fanyao. Eee, na arsikane miheno. Wanenya tu wanatendwa na mwana mtukufu ule wa shindwani ule. Ntokudu ozozo. De ama no salama arsikane miheno shorto inzo ni harwa tabu kamo zi mwa mendo. Basi wanruani wapaniki ha. Na wanyu mchokia majabu. Na mrozi msanga liye. He wanyu wanzwani. Na mrozi msanga liye. Kati wabiba kila angi ya babu. Half utasofu sharu na sobu wadabu hemwela wa ya hekan zero. Basi kweli. Kweli. Watu watawa u zero. Na nyu mto wana mto yeshi. Na mrozi zanyi wama rubi hana mrozi. Msanga lihalisi jamu. Mzwani ya tuli ilawane Victoire. Rubi hali alawane Victoire. Kama mwezi mguwa wenzi. Nzwani ya tudeli alawane Victoire. Wasijibu buwata shizani kutu kutu kutu. Kutu kati cho zuhao. Na nyi mtuona. Mana wale waharia wa presyon haka tunu. Ne komunite internasyonali mwenzi. Wawo yidwa ziru nguwa. Tidu wami. Wawo yidwa ziru nguwa. Waharia presyon ziru na niza mwenzi. Komunite internasyonali. Wawo nta mwembe na tukufu. Matibiritu leori. Watu yonanya tuduwa wanuwa na maumani mwezi mga wasulishe mparana amani. Wa usalama kama mwezi mga wabenzi. Beti nyangu. Wabuo marahaba watukufu. Fumotani ya kharina baraka. Zadunga wabuo samdi banta samdi. Tozi mali zaka mwezi mga wabenzi. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.